share. Good morning, good afternoon, ama evening, mazee. Nikiendresi hapa the Chipuka General, vile musema kama kawa, nita represent Kenya kama Eko Senegal. Leo mazee nimekama hapa kuambia juu ya track flani nimeglisi kwa Kura Bande. Wasee wengi walredo wajuliza Kura Bande ni nini, yani kwanza nashukuru sana inapata much love Bongo, UG, kwa machat, nini. Kenya pia ukitembea tembea maclub, isikia sikia. Ni vile kuna watu wawili watatu bado wamekata kufuata hiyo kitu ya kujisupport, yoto wamekata kusupport. But to come through, mina shukuru Kenya, yani tumeza kuchange, tumeza kuplay our own. Ndo hiyo ngo menyewe, ndiyo ringtone bado. Vitu huyu vitu. Vitu huyu chali anadu ni za ajabu. Tabidi nikata hii simu kwanza. Niendelee na shoot kwanza juu hivi ndio vile mood pressure msiki kwanza huyo msia angoje. Angoje utamwongelesha baadaye au sio? So ni kwa sema tu Kura kabla mnajua Kura ni Kiswahili word for vote. Alafu Bande ni Jamaican slang inamaanisha. Huyo anasumbua sana hata tukija sema nini. Sikati lakini. Halo. Poa poa sana mkubwa niambie. Yeah. Ati? Hai niambie, niambie. Niambie, niambie. Asa, ebu achanda, achana kupigia, nipigia baadaye kidogo. Pia juu anataka kusema nini, nika pia amini ananiongelesha. Hey, vile nilikuwa nasema ba. As in, hey, ni ngoma mpya, ni ngoma fiti. So Kura yani Kura Bande ni ngoma naambia wasee tukae pamoja kama Kenya. Tutaka peaceful elections na nini, tusikue peace inafaa. Ianze from your day election. Votia msee, patia msee vote genuine, unajua. Tupatie msee vote ya uongo. Kura Bande inamaanisha false vote, unajua. So opposite ya Kura Bande ni Kura Fiti. So ukisikia ngoma yenyewe nimebonga juu ya taarifa yani alikampoa but mabishi zake walikuwa na enjoy nini nini nini. Unajua badala kumkanisha alikuwa kama una kitu wrong badala kumwambia stop na encourage. So nikao alikuwa anapigia bishi yao Kura Bande unaona. So eventually bishi yao anaenda hapa ameukap na dem Z nini ana date unajua. Alafu verse 2 nikaingilia dem, verse 3 nikaingilia gafa. Unasikia ngoma iko Kendrezi TV YouTube, tunaweza ni follow Twitter at Kendrezi Chipuka. Au sio, Chipuka General kama kawa, phone sign out kama kawa, EPU I grows up on the directing, au sio. Kamera iko mbele yangu, so lazima ni show off. Mze, onyeshe kuchi, onyeshe kuchi nini, onyeshe hizi vitu. Ebu irudishe juu kiasi mwambie kitu ya. So mimi naweza sema tu hivi, hiyo ngoma iko out ni fia mitafute Kura Bande, mnaweza download Hulk Share. Uende tu Hulk Share, utafute Kendrezi, utapata album yangu yote nimewaekea for free. Yaani nimewaekea mafans album yote nzima for free download. Unaweza pata pia ngoma yangu mpya ni kwa tu wakali. Utapata kila mahali usikie ni real mzee. Simid kuongelea hiyo tu kila mzee already anaiongelea so asini. Sasa pia mimi nikiendelea yani tutaongea sana. Ni hiyo naye utaipata video zote mbili zina come soon. Pacho mara mbili Chipuka kama kawa Bundro one time EBU. Au sio? Directing Zuka bana. Usisahau Kura Bande check it out mzee niko mafia. Ami yote nzima kwa hapa kuchafua sosul rafdamu Kaltos Tine Mafilate Jean LC. Unajua yani list ni refu jo Rezi Krizo nini unajua jina fani hiyo ni jina mse by the Rhymes nani unajua. So yani maze tunakaa tunakaa na ubaya tunakaa kuchafua 2012 taking over shit follow bana Kendrezi Chipuka ingia Facebook fanpage yangu the best series. Kwa na huko, au sio?